What's up to all beautiful ladies, all you? Yeah, so I'm a mother. Being a mother is a honor. Being a mother is a blessing. Being a mother, it's something that is really unique. If you can birth out something, means that you can love anybody. Yes, yaani utavombeba utajisikia kabisa haujawahi kupenda kama vile ambavyo unampenda yule mtoto wako. Yaani mtoto ambaye amelala unatamani umwamshe kwa sababu umemmiss. Na kila siku uko naye. Kwa ni experience mpya ya kulove. Yaani unampenda mtu binadamu kama vile hujawahi kupenda. Kwa hiyo sikwambii kwamba kuwa mama ni vizuri sana. Kuwa mama ni kubeba jukumu fulani jipya. Kwa hiyo nikutakia kila la heri na safari yako itawe njema kwa sababu nakuona uko strong kuliko hata mimi. Yaani mpaka unaweza kucheza hadi chini. Kwa hiyo all the best my love. Nakupenda. Maggie is the strongest person that I know and she is a fighter. So like I know Akiza, I mean the moment akijifungua mtoto wake, she is a mom already because she has been like a mother to me after my mom. So yeah, I love my sister so much and I wish her all the best. As a mother, naomba nikwambie kitu kimoja hivi. A kid is everything. A kid will love you. A kid will hurt you sometimes. Yani every kind of feeling ambao unatakiwa uipitie, you will go through that with a kid. And sometimes it might be more hectic, even more than relationships. Kama watu wanavyodhani mwanaume ni msumbufu, wait until you become a mother. But kila kitu ambacho mtoto wako atakufanya ugo through, that makes you even a better person. Yani it makes you stronger than the person you were before. Ah, jamani. Habari zenu, mmependeza sana wote jamani. Kwa jina naitwa Neema Hosea. Ni rafiki yake na Margaret. Maana tumekutana masters group lead the fivers group discussion wote nini na nini mafreke chess unajua tena mambo yake ya kusoma soma yale akatufanya wote kwa pamoja. From there it's a history. Kama mnavyojua maji marafiki zake ushirikiano na ushirikiana nao ndio hivi mnavyoona ni tunakutana pamoja. The vibe inakuwa on na wajua baadhi yenu na wote tumeshakuwa pamoja kwenye safari za maji zote mpaka sasa hivi. So sina mengi ya kuongea. Nakutakia kila la heri rafiki yangu. Kama unajua utakuwa mama mzuri. Mungu akusaidie shoga yangu.
nafurahi sana kwa kweli, yani najivunia kuwa na nyinyi. Najua hakuna kinachoshindikana. Nimesema kama tusipofika exactly number ya watu 15, lakini najua kata happen.